Ni kuhusiana na msanii Matonya, msanii wa muziki wa Bongo Flava kupandishwa kizimbani kwa kosa la ubakaji. Na taarifa zimeeleza mengi kwa sababu jambo hili ni huko nchini Kenya, Mombasa, na Matonya ameweza kupandishwa kizimbani na shtaka kubwa ni la ubakaji. Na taarifa kamili inasema kwamba msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, Sefu Shabani Matonya, leo Alhamisi Aprili 9 amefikishwa mahakamani katika eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa, nchini Kenya, akikabiliwa na shtaka la ubakaji. Kwa mujibu wa Daily Nation, imeripoti kuwa upande wa mshtaka alieleza mahakama kuwa Aprili 7, 2026 katika jengo la Josi Joka Apartment lililopo Nyali, msanii huyo anadaiwa kumwingilia kimwili mwanamke aliyetajwa katika nyaraka za mahakama kwa herufi J.G kwa kutumia nguvu. Mwanamke huyo ameeleza. So tukasema tuweze kuendelea kufafanua zaidi taarifa hii, lakini pia kuifuatilia kiundani. Lakini pia taarifa hii ikaeleza kwamba baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote, mahakama ilimruhusu mshtakiwa kupewa dhamana ya shilingi 500,000 za Kenya, ambapo ni sawa na shilingi milioni 10 za Kitanzania, kwa sharti la kuwepo mdhamini mmoja raia wa Kenya mwenye dhamana ya kiasi kama hicho. So comment zikawa ni nyingi sana, lakini pia jambo ambalo pia nikasema nikusogezeni kuhusiana na mdau wa muziki nchini Tanzania ambaye ni Chief Godlove. Akaja hapo akasema kwamba yeye pia angeomba kujua namna gani ambapo anaweza akamsaidia. Akasema hebu ngoja nione namna ya kumtoa. Hiyo ni comment ambayo Chief Godlove ameweza kueleza, na tukasema pia tumtafute kwa sababu pia ni mdau mkubwa, na mara nyingi huaga tunashuhudia akiwa anafanya mawili matatu kwa wasanii kuweza kuwanyanyua na vitu kama hivyo, tuweze kukupa mazungumzo yake. Amesema nini na anataka kufanya nini kwa Matonya kuhusiana na hichi kinachoendelea. Ni habari hii ambayo imetufikia hivi punde. Okay, binafsi mimi ni Mtanzania lakini ambaye naishi hapa Kenya, Uganda. Mimi naishi kama nchi 4 tofauti kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ninapoona Mtanzania mwenzangu amepata tatizo au shida sehemu ambayo mimi nipo, yule ni kama familia yangu, lakini bado sijajua hiyo issue yake ikoje. Kwa hiyo ndio liko nafuatilia nijue, kwa sababu siwezi nikaingia kwenye kitu ambacho binafsi sikijui. Umeelewa? Okay. Mimi ni mtu ambaye naweza nikamsaidia mtu yoyote, lakini lazima niwe najua ABC ya kile ambacho kinaendelea. Kwa sababu siwezi nikatoka tu nikasema naenda kumsaidia wakati sijui issue yake ikoje. Nimeona tu kwenye mitandao imeandikwa kwamba yuko mahakamani anadaiwa kwa ubakaji, inatakiwa bondi ya 500,000 ya Kenya ambayo kwa Tanzania ni kama milioni 10. Hiyo pesa niko nayo na nina uwezo wa kwenda kumtolea, lakini natakiwa nijue kwanza what is going on. Yaani nijue imekuaje. Nikishajilizisha naenda, lakini kama kuna vitu ambavyo mimi binafsi sijajilizisha siwezi kwenda, kwa sababu yule ambaye anaweza kawa nasemekana amebakwa pia anaweza kawa ni ndugu yangu, kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja, East Africa. Umeelewa? Okay. Kwa hiyo Matonya ni mtu ambaye nimekuwa nikimsikiliza toka nikiwa mdogo. Sina ushikaji naye, sina urafiki, wala sina ukaribu naye wowote ule. Ila nimeguswa kwa sababu ni mtu ambaye namjua na ni mtu ambaye anatoka kwenye nchi ambayo mimi natokea. Alafu amepata tatizo sehemu ambapo mimi nipo. Watanzania tukiwa mbali na Tanzania tunakuwa ndugu. Okay, Chifu. Naam. Mara nyingi nimeona ukitoa majukwaa mbalimbali kusapoti mabraza zetu ambao walifanya muziki kitambo, lakini tulikuona ukiwa na kina TID, tulikuona ukiwa na wasanii mbalimbali sana. Labda kwa kauli yako moja kama mdau na mtu ambaye sasa hivi umeonekana mwenye potential kubwa sana kusaidia vijana kwenye masuala mazima ya kimuziki, unafikiri nini kifanyike ili angalau kuwa protect wasanii wetu hawa kuonekana na thamani nzuri ili kuacha kujihusisha na matukio kama haya? Huenda ni kweli au sio kweli, lakini tuhuma kama hizo labda ziwaepuke na mambo kama hayo. Okay, cha kwanza wasanii wa zamani wanapitia depression ambayo hawapewi heshima ile wanayostahili kama wasanii wa sasa. Wasanii wa zamani ambao ni legend wamefanya vitu vikubwa hawapewi heshima wanayostahili. Yani sasa hivi media nyingi zinafuata trending, lakini hazifanyi kwa ajili ya kuwasaidia watu. Aidha ni wasanii au watu wengine. Zinafuata kitu kinachofanyika kwa wakati huo.
kwa sababu yani si nielezeaje, natamani nielezee vizuri ili nieleweke, lakini naona nikielezea vizuri nitakosea. Kwa hiyo acha tu niliache hapo, ila kikubwa ni kwamba wasanii wa mziki wa zamani hawapewi heshima, lakini kuna wengine ambao wanasababisha kuto kupewa heshima kwa sababu ya attitude. Sikufichi, mimi ni mtu ambaye napenda sana mziki wa zamani, napenda hip hop. Nimejitahidi sana kuwatafuta wasanii wa zamani, kuwaweka sawa nje ya kamera. Mimi ni mtu ambaye napenda mziki, sio kila kitu wanapost. Napenda kumsapoti mtu nje ya kamera, lakini pale anapoona nimemtafuta, anajua hii ni fursa, anaanza kuleta attitude na kutaka kutengeneza vibomu, kunipiga hela. Naanza kuona sasa, huyu vipi? Mimi nataka kumsaidia yeye, alafu yeye ananiona tena mimi kama kitega uchumi. What is hiki nini? Kwa hiyo kuna muda unafikia hata sisi ambao tunatamani kuwasaidia tunawaacha, kwa sababu tukienda kutaka kuwasaidia wanachukulia kama ile ni fursa ya wao kuondokana na kile ambacho wanakifanya, na sio kwamba watafanya kazi wapate hela. Wanataka wewe uwe kitega uchumi chao, yaani wasifanye kazi, wasiende kufanya show, wasifanye interview, wasifanye chochote, lakini wewe uwe kitega uchumi cha kuwapa pesa. Hicho pia kinawaangusha maregent wengi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana vitu vya zamani, lakini ukitaka kumsaidia mtu ambaye tayari ashakuwa kwenye industry muda mrefu, ashakuwa na fame, kuna namna anakuwa ile fame yake inakuwa haimconnect na watu. Kila mtu anayemuona anamuona kama shabiki. Sasa kuna wengine ukinichukulia shabiki, mimi nakukataa. Mimi nimekuja nataka nikusaidie utoke ulipo uende sehemu nyingine. Kwa hiyo ukiona tena nakusaidia unaniona kama nakushobokea na kuacha. Okay, Chifu. Inaelezwa kwamba jambo hili linafanyika au jambo hili linaendelea kule Mombasa, Kenya, na wewe uko Nairobi jijini hapo. Labda sasa sijajua ni katika kama unakwenda kumsaidia Matonya, ni itakuwa ni katika mazingira gani, lakini pia itakuwaje? Okay, mimi binafsi nimesema hivi, hilo sakata nimeliona kwenye mitandao kama ambavyo wewe umeliona. Sawa? Unanisikia? Nimeguswa kutokana na kwamba mimi ni Mtanzania na Matonya ni Mtanzania. Sawa? Alafu ni mtu ambaye namjua. Kwa hiyo nimetamani nijue imekuwaje, alafu ndipo niende nikamsaidie. Kwa hiyo kwa namna ya kumsaidia, naweza nikamsaidia kwa kutuma pesa, naweza nikamsaidia kwa kwenda mimi mwenyewe kumtoa, naweza nikamsaidia kwa njia yoyote ile inawezekana. Okay, sasa baada hapo labda pengine uko tayari kumsupport moja kwa moja kama unavyosupport wengine tunavyoona kina TID na wengine kadha wa kadha ambao umekuwa nao karibu, kina Chidi Benz na vitu kama hivyo? Chochote kinaweza kikatokea, chochote kinaweza katokea kikaendelea, lakini kwa sasa hivi nilikuwa sina plan hiyo, lakini nimeguswa kama Mtanzania kuona Mtanzania mwenzangu amekamatwa sehemu na anapitia, sijui amefanya au hajafanya, ila nataka nijue ukweli ili kuaje, kwa sababu pia kuna mambo mengine ya kusingizia, kuna mambo mengine ya kufanya. Kwa hiyo mimi na wewe bado hatuko ile sure 100%. Okay. Basi Chifu, mimi nashukuru. Nadhani tutaendelea kuwasiliana kwa sababu ya issue za updates, kwa sababu pia huko Kenya. Mimi naamini kabisa tutapata mambo mazuri sana. Lakini nashukuru sana kwa timu yako mdau. Asante, karibu sana.